لا يسألون فوقهم لهم جند مهرب فلا يحزن قولهم إن
I'm
Yeah.
عليكم بالمؤمنين رؤوف
Oh.
Mom!
ولعل الله يرفع بي المتكلمين.
Thank you.
الصمد.
Yeah.
بقرب ظهور شراط هذا
أشرف الرسل محمد مستمر كل حين يتجدد اسكتينا اسلام اسكتينا اسلام صلوا على النبي الله صلوا على النبي ال محمد يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبقطبنا الحبشي علي الاكمل Yeah.
على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله tumemaliza moya katika sehemu ya hafla yetu nayo ni Maulid, lakini tumebakisha sehemu mbili ambazo ni muhimu katika hafla hii, na moya ni ya khutba na nyingine itakuwa ni dua. Kwa hivyo ningependa kuwaomba watukufu tusiharakike kuondoka mpaka tutoe asante, na tujaribu kufupisha vilivyo ili tusichokeshe, lakini malengo ya hafla kama hili yatimie. Tuna makutabahi wingi hapa na wageni kutoka kila sehemu wamekuja, lakini hatuwezi kuwakaribisha wote wala kuwainua watu. Tutainua wawili kwa sababu ya kutoa message ya hii hafla tukufu, kisha mwenyewe mzee atainuka kutoa shukrani kwa nyote mliohudhuria katika sehemu hii. Na hawa tutawapa dakika 10-10 kila mmoja atimize ile message aliyopangiwa katika umma wa Amu, kwa sababu Maulidi ni ya wa Amu. Fala tafadhali Sheikh Abud atatukua dakika 10, kisha Sheikh Abubakar Shikue naye atatukua dakika 10, kisha Asaidi Fadhilatu Mudir atatufungia kwa dakika atakazofikia. Inshallah tutasoma dua tano. Abud, fala tafadhali. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد دائما لله، وأشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، تمشكر مولا سبحانه وتعالى aliyetukusanya katika kawanda kama hili kumsherehekea na kumfurahikia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tunayaambiwa na mola kwa kuwa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma Muhammad illa li rahma kwa watu wote, rahmatan lil alamin la rahmatan lil muslimin la rahmatan lil musallin la rahmatan lis saimin. Mwenyezi Mungu hakumwambia bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba wewe ni rahma kwa Waislamu, ama wewe ni rahma kwa wanaosali, ama wewe ni rahma kwa wanaofunga, bal rahmatan lil alamin, bal ni rahma kwa watu wote duniani. Almuslim muislamu na asiyekuwa muislamu, Muhammad ibn Abdullah ni rehma kwake. Asalihu watalih, mwema na mbaya, Muhammad ibn Abdullah ni rehma kwake. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala hawezi kuangamiza ummati Muhammad, na yeye Muhammad huko kati yao. Madhambi yanayofanyika min mashariqi al-ardhi ila gharbiha, ingelikuwa gharqa ishateremka tayari, lau si rahma bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Falhamdulillahi ala tilkum rahma, tumshukuru mola subhanahu wa taala kwa rahma kama hiyo ambayo tumeipata, twaitarajia kwa mola subhanahu wa taala itukusanya rahma hiyo hapa duniani mpaka kesho akhira tuingie na yeye peponi bega kwa bega. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo si zito kwa mola subhanahu wa taala.
Watu wa Amu, chukueni pongezi na bishara ya kwamba mulidhi ulifanya, mumelifanya kwa ikhlas. Lau ingelikuwa hamu kulifanya kwa ikhlas, hamungelipata udhur na kabuli kama hili. Chukueni bishara ya kuwa wenye macho, ahlul basair ra'au ma la yarahu al-basar. Wenye basira, wenye maono ya ndani, wameona na wametoa bishara na wametuelezea kwa kuwa pana arwah ambazo zimehudhuria katika hadhara kama hizi, hadhara arwah ambazo sisi wenye maasi hatuwezi kushuhudia. Arwah, roho ambazo alizungumza al-Imamu Ali ibn Muhammad al-Habshi katika kasida yake maarufu al-Hashimi, qal ba tahsul jami'u al-dusul نور النبي يا جماعة بايع أم الوجود هيا يبشروا بالفرح حاصل بجاه الجدود آخر ربيع أول المشهور تحيي الجدود آخر ربيع أول المشهور يغيب الحسود الإمام علي أكاد لي قزمزة أكسيمة في وسط سيئوني وقفة تشبه الآزرود Tuweza kusema wafi wasti amu wadfa tushbihu al-azarud al-Mustafa yaqduru al-maulid. Ilkunta kutanguliza, baada ya hizi siruhusu kutuzo. Kwa sababu nataka nyono. Mimi nitaka mwono na nyinyi nitaka nyozenu. Sitaki masikio yenu. Kwa hivyo siruhusu tena kutuzwa. Afwan. Siruhusu kutuzwa. Ni ustadhi wangu na kupelekea siruhusu kutuzwa. Nataka nyono. Al-Mustafa yahduru al-maulid wa Isa wa Hud wa Isa kan fi Hurayda wa ibn Isa al-Amud nadruhu muhli al-wilaya li ragaw fi as-sujud amma al-Khidri wasahum shafuhu ya Abu Abud shafuhu bil-ayn li ma yakdhibun al-hasud hasbi tambiya al-Mustafa yahduru al-maulid wa lam zubi Muhammad alayhi salatu wa salam يحضر المولد احضري مولد وعيسى وهود نبي الله عيسى نبي الله يهود وليس كان في حريضة الامام ابو بكر العطاس وليس كان في حريضة وابن عيسى العمود نظروهم للولايان رجوا في السجود وجويما ارواح جيما امبازو زمفينيكا كتك كوان دهيلي Mola subhanahu wa ta'ala asitutoe na sisi katika wema wao. Azistiri aibu zetu kwa baraka zao. Watu waamu, chukweni bishara ya kwamba muli lolifanya, umefanya kwa njia ya haki. Umefanya kwa njia ya sawa. Nukta ambayo nimepatiwa nizungumze, kwa nini yakafanya maulidi hapa Mkongoni? Kwa nini yakasoma maulidi siku ya Alhamisi? Kwa nini sikasoma maulidi siku ile ile ambayo yasoma katika msikiti wa Riyadha? Mwanzo tuelewe ya kuwa mumeweka maulidi na mwenye Riyadha mnaye hapa. Mumeweka maulidi na mwenye Riyadha mnaye hapa. Sayyid al-Ustadh al-Murabbi Sayyid Muhsin bin Sayyid Ali Badawi sote tumeelewa ya kwamba amesomesha miaka 47 nusu karne kupungua miaka mitatu. Riyadha si maulidi bana. Riyadha ni ilmu, riyadha ni akhlaq. Hapa niliambiwa kwa kuwa lao tutasema kwamba katika miaka 20 tuinuke wale watakharaji katika riyadha hapa, basi kwa lazima hili litainuka. Ama tuinue. Tumeyafanya haya ama mumeyafanya haya na tumetoka safari kuja kushirikiana na nyinyi baada ya kuzungumza mengi tulipokuwa tuko safarini. Tumeyazungumza mengi tulipokuwa tuko safarini. Tukaelewa ya kuwa hamukufanya kwa malengo ya kuvunda. Wala hamukufanya kwa malengo ya kuharibu. Wala hamukufanya kwa malengo ya kwamba mtakumuudhi al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Bali kwa malengo ya kumuunga mkono al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Tulizungumza kwa kuwa as-sulhu khair. Sulhu ni khair.
na wala isikome hapa, ikiwa mmejitolelea kuweka hili kwa sababu ya kutengeza, wallahi angeleeni kutengeza na Mungu atawafikia. Sisi katika tarika hatuna zaidi ya habai, hatuna zaidi ya habai, hatuna zaidi ya Habib Umar bin Salim bin Hafid, hatuna zaidi ya Habib Ali bin Abdul Rahman al-Jafri, hatuna zaidi ya hali hudhuria katika maulidi ya Riyadha Sayyidi Muhammad bin Abdul Rahman al-Sajjad. Wakati habaib kama hawa wakisema neno, tuko tayari kulipokea ala rasi wal ain, tuko tayari kulipokea kwa mikono miwili. Tulifungua misikiti miwili Shaaban Nairobi, hata hudhuria al-Habib Ali bin Abdul Rahman al-Jafri akazungumza masala ya sulhu, akamuita naib wa sahibu al-maqam, akaenda safari, wakazungumza kuhusu sulhu, ikaletwa sulhu karatasi ama proposal ambayo ameproposal al-Habib Ali ikhtirah ile yake, na akaileta aliyekwenda kuichukua, na wote waliweza kukubaliana na sulhu kama ile ama na ikhtiraha kama ile, ila Amr wa Zaid, isipokuwa Zaid na Amr walikataa kuweka saini barua kama hiyo. Niliyazungumza kwenye mitandao na mmoja katika marafiki zangu akaniambia, la, wote waliweka saini, lakini barua hii hapa jamaa, kutoka Shaabani mpaka leo ni mfungo sita, miezi mingapi? Katika vifungu vilioandikwa, viliandikwa ikiwa mwaitaka kufanya sulhu kiikhlasi, mufute kesi zote zilioko, mufute kesi zote zilioko. Walillahi alhamdu, pande zote mbili zikafuta kesi, pande zote, ila kesi ya Zaid na Ambu ya koto oda ya kuwazuilia, ya kumzuilia Usaid Muhsin na walimu zake na wanafundi wake. Said Muhsin na walimu wake na wanafundi wake na kila anayeshirikiana na yeye hawana ruhusa kukanyaga, sio kwa kufarisha kwa majukumu, hawana ruhusa kuingia msikitini. Leo baada ya kuzungumza safarini ya kwamba twende katika maulidi ama sitende ama tusiende, baada ya kusikia sauti za wazee ya kwamba ikiwa court order haikutolewa, sisi maulidi Riyadha hatutokwenda. Tazungumza wazi maana haya mambo ya katika mitandao, tukazungumza hapa mgongoni haifali chochote. Sisi tena mambo ya aibu kuanuka, ilikuwa tukisimama kwenye idhaa tukizungumza na tukisimama kwenye majukwaa kuzungumza, wallahi ilikuwa tukijifakhiri kama tumesoma Riyadha. Sasa hivi tutaona haya, wallahi thumma wallah, tutaona haya kuzungumza kwamba sisi tumesoma Riyadha. Tuna haya kwa mambo ambayo yafanyika, aulizo mtu mzima kwamba wewe walimu umetolewa msikitini, mudiri wao amefukuzwa katika msikiti, kocha oda imewekwa, msimamo wako uko wapi? Sema mimi msimamo wangu, nimewapokea barua ya kwanza Zaid na Amru, nimewapokea barua ya pili, nimewapokea barua ya tatu ya kuwarai na kuwaamrisha na kuwabembeleza, mpaka wa leo wamekataa kunitolea court order katika mahakama, wamekataa. Sasa msimamo wako mzee? Msimamo wangu mimi, madamu wamekataa, wamevunja amri yangu, sitokwenda. Nendani mkawaulize court order imeondoshwa mpaka mkahudhuria, huoni barua iliyoandikwa ya kuwabembeleza walimu na mudiri wao waende maulidini leo ilikuwa njama za kwenda kuwatia jela? Ikiwa lengo si hilo, lilikuwa lengo gani lingine? Hakuna lengo lingine. Wakazungumza kwamba la, maulidi ni Alhabib Saleh, yamewekwa tahta ishraf Alhabib Saleh. Wallahi nikajibu bikuli saraha, nikajibu kwenye mtandao aliyeandika dafti yangu, nikamwambia la, maulidi ya Riyadha mwaka huu hayakuwekwa tahta ishraf Alhabib Saleh, bali yamewekwa tahta ishraf Zaid wa Amr. Na leo ingelikuwa iko maulidi ya Riyadha tahta ishraf Alhabib Saleh, sahibu al-maqam na naibu wake wangeliweza kuondosha kotoda, lakini mpaka waliposhindwa kuondosha
ni kwamba hayako chini yao, hayako chini ya saitora yao, yako tahta saitora Zaidi wa Amri. Ndugu zangu wa Islamu, tuchukueni darsa katika mambo ambayo yaendelea katika adwalul islamia, dola za Kiislamu hizi thawra ambazo ziko. Tuchukueni mafundisho, hatukusimama kumtukana mtu, tumesimama kutanguliza nasaha. Na wallahi tuwapenda wote, kila ambaye ahusika na Ali Baiti sisi tumpenda, mapenzi yao yako katika damu yetu, na kutanguliza nasaha ni dalili ya kwamba tuwapenda. Thawra ambazo ziko duniani, pana watu hukereka ikiwa umeona kwamba mambo yaenda vibaya, hatari ni kubwa na wimbi ni kubwa ambalo kwamba laja tunaoyajua ni sisi tulioko huko. Nyinyi hamuyasikii, nyinyi mnaoteta ndani ya nyumba hamujui yanayoendelea na yanayopikwa nje ya nyumba. Tulizeni sisi wanafunzi wenu na wajukuu zenu, mnasomesha mkatulee kwanzia wadogo, hatari na ukuja. Wallahi thumma wallah, sisemi ni kitisho, wallahi thumma wallah, hatari na ukuja ni mbaya sana. Ikiwa yawezekana kupinduliwa dola mzima, rais na machochole yake na makaratasi yake na viapo vyake akatupiliwa mbali, haishindi kituo kimoja kufanya mapinduzi. Ni hatari kubwa sana. Tuheshimuni wazee, tuheshimuni wakubwa wetu, twende katika sulhu ambayo Mola subhanahu wa ta'ala aitaka. Hali ingelifaulu hili ila kwa ikhlasi zenu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awajaze kila la kheri. Mwisho, naona mwenye kutanguliza shasimama, dakika zimekwisha. Tuondokeni hapa na tumkumbuke mmoja katika watu wa peponi aliyezungumzwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akiwaambia masahaba, mkitaka kumjua mtu wa peponi basi mtizameni fulani katika masahaba zake. Wakaenda masahaba kutaka kumchunguza huyo ana amali gani aifanya, kumwona ni swala ya faradhi hata ya sunna ana. Nakuona mmoja akajifanya kwamba hana nyumba ya kulala, akaenda kalala kwake nyumbani, kalala naye nyumbani, ameona hata qiyamul layl pia hana. Hapana, sikiza bana, mimi sikosa palipo kulala. Mimi nimemsikia Mtume asema kwamba wewe ni rajulun min ahli aljanna, wewe ni mtu katika watu wa peponi, una amali gani zaidi ufanya? Bana, mimi sina amali yoyote, ila mimi sina kifundo na yoyote katika moyo wangu, sina kifundo na yoyote katika moyo wangu. Zungumza haki usio na kifundo na yoyote. Hudhuria hapa kutaka kuidhihirisha haki, lakini ondoka hapa na huna kifundo katika moyo wako na yoyote. Aliyekukosea msamehe kabla hujaenda kulala, aliyekuudhi mridhie kabla hujaenda kulala, ili tuondoke hapa na sisi asa tuwe ni katika watu ambao wameandikwa majina yao kwamba hawa ni katika watu wa peponi. Mwisho, tutangulize shukrani zetu kwa waliotupatia eneo hili na waliotupatia usalama, na wazee wageni wetu. Nikitizama kwenye jukwaa kule, namuona Sheikh Saleh Shigogo hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ni mmoja katika wazee ambao wamesimama ndani ya Mombasa kutaka kujaribu kuleta sulhu, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Usikome ulipokoma, bali uendelee insha Allah taala, vikao ambavyo kama tumevifanya uendelee kuvifanya, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atapita sulhu katika mikono yako. Nyote Mwenyezi Mungu awajaze khairi, na ikiwa tumezungumza ya makosa ya kumudhi mtu, rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Alhamdulillah, Sheikh Abudi ameshuka na mada aliyopangiwa, na tuwashukuru pia kwa utulivu mliokuwa nao. Sasa yao tumuinua Sheikh Abubakar Shekue kutuelezea naye mada aliyopangiwa. Fala tafadhal Sheikh Abubakar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما إذا أسنيك كوني وانتا كما هونو
kwa ajili ya kusoma maulidi. Insha Allah Taala, kusanyiko hili letu litakuwa ni miongoni mwa thawabu zetu tutakazozipata siku ya kiyama. Bila shaka tukiketi tukiisifu Qur'ani tutapata thawabu. Tukiketi tukiisifu Mui aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutapata thawabu. Tukiketi tukiusifu Masjid al-Haram tutapata thawabu. Tukiketi tukiisifu Qur'ani tutapata thawabu. Kwa nini tusipate thawabu ikiwa tutamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka tutapata thawabu kwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Mtume ndiye aliyepewa mwaka, Mtume ndiye aliyepewa Qur'ani, Mtume ndiye aliyepewa Al-Kaaba. Kwa hivyo alokuwa nazo hizi lazima tukizifanya tupate thawabu ndani yake. Mtume ni nani? Mwenyezi Mungu ametufahamisha Mtume ni mtu gani. Ametuambia laqad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Hakika nyinyi mumeiliwa na nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kitabun mubin, mumepewa na kitabu kitakatifu. Nuru ni nani? Nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kitu cha kwanza kilioungwa kabla ya kuumbwa chochote ulimwenguni. Inna Allah khalaqa qabla al-ashya' nura nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam min nuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuumba binadamu, kabla ya kuumba wanyama, kabla ya kuumba majini, kabla ya kuumba chochote, iliumbwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye kwamba nuru yake ni nuru ya hisia wa maanawia. Tupueleze kwa domo ya tu kwamba nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru ya hisi. Kivipi? Siku moja Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha uko nyumbani, kipindi cha usiku, pindi Sayyidatuna Aisha akazimikiwa na taa, na kwa basi taa ilipozima Sayyidatuna Aisha ikawa amepotelewa na sindano ya kushonea. Sayyidatuna Aisha akawa aitafuta sindano, na taa imezima na ni usiku. Hapo hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani mwa nyumba ya Nana Aisha. Alipoingia ndani mwa nyumba ya Nana Aisha, nyumba ya Nana Aisha ilipata mwangaza wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaweza kuiokota sindano iliyopotea na akaitunga kama namna kwamba imewashwa taa ndani mwa ile nyumba. Tuweni watulivu jamanini, tuweni watulivu. Sayyidatuna Aisha akaiokota sindano bila kuwasha taa, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia ndani mwa nyumba yake. Hii ndio nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hisia. Safari moja Mtume alikwenda kufanya sulhu kwa jamii fulani na akawa amechelewa. Kipindi cha swala kikaingia. Kipindi cha swala kilipoingia, ikawa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu atakuwa ndio imamu mwenye kuswalisha ndani mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina
Abubakar akaingia kibulani akaanza kuswalisha. Kwa bahati Mtume sallallahu alaihi wasallam akatokea. Alipotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar akarudi nyuma ili kumpisha Mtume sallallahu alaihi wasallam angie kibulani aendelee na swala kuwaswalisha Waislamu. Sayyidina Abubakar alijua vipi kwamba Mtume amehudhuria mpaka yeye akatoka kibulani kumpisha Mtume angie kwenye kibula aswalishe? Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohudhuria nyuma ya safu na Abubakar ukumbee, Sayyidina Abubakar aliona mwangaza kwenye kibula na ni nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe unavyopigiwa tochi, ikiwa ile tochi imepigiwa nyuma ya maungo yako ukaona mwangaza mbele ya uso wako, ndivyo ilivyokuwa nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa kuwa ni nuru na ni nuru kushinda hata mwangaza wa jua, Mtume akitembea mtana jua kali ilikuwa hana kivuli katika mwendo wake, kwa sababu nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa kushinda mwangaza wa jua. Sallu ala nabii, sallu ala nabiyikum, sallu ala nabiyikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam tukimfanyia haya ni machache mno katika mengi aliyotufanyia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuna fadhila za kumlipa kwa matendo mema aliyotufanyia umma wa Kiislamu. Ikiwa sisi twadai kwamba nahnu almuslimin, sisi ni Waislamu, hatungeweza kutamka tamko kama hilo isipokuwa ni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuya kutuokoa na kutufanya sisi ni watu wema Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuru kama hii iliyokuja ulimwenguni ndio nuru iliyokuja kuweka amani katika ulimwengu, na akaweza kufaulu kwa muda mfupi aliotumilizwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini ukawa kumetanda amani kwa sababu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi alifaulu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka amani katika ulimwengu? Ni mikakati gani na ni miundo mbinu gani aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kufaulu kuweka amani ulimwenguni? Miongoni mwa mikakati yake na miundo mbinu yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu akimwambia, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ndio ujumbe aliokuwa nao Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam: enyi watu, hakika sisi tumewaumba makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, waume kwa wake, litaarafu, kwa ajili ya kuiwana, lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni ule kiumbe ambaye ataipamba na takwa, si kuifakhiri kwamba mimi nimezaliwa na kina fulani wa fulani. Hapana, kwamba mimi natoka jamii fulani. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mwenye takwa ndiye mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ndiposa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaweza kuondosha ubaguzi wa rangi, akaweza kuondosha unsuria katika ulimwengu, akamtukua Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu ambaye ni katika Banu Tamim, akamtukua na Bilali aliyokuwa mtumwa kutoka sehemu za Ethiopia, akamwambia nyinyi ni ndugu, hakuna kudai wewe kutoka Afrika na mimi ni katika Bani Tamimi katika Makureshi makabaila. Hii ndio siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatwambia, annasu
sawasi ya kasnani ilmishu. Watu wote ulimwenguni ni sawa, ni kama meno ya kitana. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamfukua Safia binti Huyei, mwanamke ambaye ana asili ya Kiyahudi, akamfukua na Sauda bintu Zama, mwanamke wa Kiarabu, akamfukua Mariyatul Qibtiya, mwanamke kutoka Misri, akawaambia nyinyi ni ndugu katika Uislamu. Hakuna kuifakhiri kwamba mimi Sauda, mimi ni Mwarabu, wewe una usuli wa Kiyahudi, au wewe una usuli wa kabila fulani au kabila fulani kutoka sehemu za Afrika. Hii ndilo lililofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kufaulu katika maisha yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondosha utadaka baina ya matajiri na mafukara, akamtukua Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu ambaye ni milionia, akamtukua na Suhaib bin Rumi ambaye ni fukara, akawaambia nyinyi ni ndugu katika Uislamu na mtasaidiana katika mambo ya Kiislamu. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kama huyu alikuya na meseji ya kutuambia tuhifadhi akili zetu, akatuharamishia ulevi, kwa sababu ulevi ni mojawapo kati ya vitu ambavyo huhatarisha usalama. Zikaya aya kadha wa kadha, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikituambia kullu musrin haram, kila chenye kulewesha ni haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mabarobaro wa amke wawe na akili zenye kupenda dini, wawe na akili zenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, zenye kupenda swala, zenye kupenda Qur'ani, akili zenye kupenda mambo mema. Yeo miongoni mwa uharibifu ulioko, miongoni mwa kaunti ambazo kwamba zimeharibika ni kaunti ya Lamu katika utumizi wa madawa ya kulevya. Na tuiomba serikali yetu isimame kidete katika kuhakikisha na kusafisha ulanguzi katika kaunti ya Lamu, kwa sababu mabarobaro wakiwa ni walevi, ina maana hatuna tena kizazi cha Kiislamu, kwa sababu Uislamu haramisha ulevi. Ni wajibu wa serikali, sawa ikiwa ni serikali ya kaunti, sawa ikiwa ni national government, isimame kama inavyosimama katika mambo mengine katika kuhakikisha ulevi hakuna katika kaunti yetu ya Lamu kwa jumla. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mengi ambayo wakati hukuruhusu kueleza yote, lakini tufahamuni ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukatazwa sisi tupange mikakati na mambo ambayo yatatufaa katika maisha yetu. Miongoni mwa watu kuzingatia, tusiangalie hapa, kuangalie na usoni, ni watu kama sura tunavyofahamu, mwakani inshallah taala ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Lamu au kama Wakenya kwa jumla, tuna wajibu wa kuchagua viongozi ambao watakuwa ni watumishi wetu halisi, viongozi ambao watatutumikia, viongozi ambao watatuletea maendeleo. Tusipige kura kiholela, na Uislamu waruhusu kupiga kura. Tuangalie ni kina nani ambao watatufaa katika kutumikia jamii yetu. Tusiangalie ni pesa nyingi nani mwenye nazo. Ni nani mwenye pesa nyingi? Huyu atoa kadhaa, basi mimi nitakwenda kwa mwenye kadhaa, mwenye kiwango kikubwa. Tutafeli. Tuna matatizo tungu ndima. Ni lazima tuamke
ni lazima tuwe na busara na hikma katika kuwataua wale wawakilishi wetu, kwa ndio wawakilishi ambao kwamba watakuwepo ndani ya kaunti ya Lamu, na wale wawakilishi ambao kwamba watakuwa bunge kule Nairobi na sehemu nyingine zote ambazo kwamba za wawakilishi. Ni lazima tuchague viongozi ambao watakuwa ni watumishi wetu halisi. Tunaiomba serikali, barabara yetu inshallah taala, Mungu akipenda, mwakani wageni wakihudhuria kwenye maulidi watembee kwenye barabara ya lami, isiwe miaka ngia miaka rudi ni wimbo wa imba kwamba tutatiliwa lami. Twaiomba serikali yetu tukufu, wageni watakaohudhuria maulidini wasipate taabu wakati wakikanyaga katika ardhi ya kaunti ya Lamu, waone mabadiliko ya usafiri kwa sababu hakuna lami hukurumea kwenye kaunti ya Garissa. Tuiomba serikali yetu tukufu iondoshe mambo ya konvoi, iangalie mbinu mbadala katika kuhakikisha usafiri wa amani na salama, lakini na watu wasipate shida ya panda shuka hapa na pale na kuambiwa hili na lile katika usafiri wao. Iwe barabara yetu itakuwa ni kama barabara za nchi nyingine, itakuwa ni kama barabara za kaunti nyingine, watu wasafiri kwa raha mustarehe, bila shida, bila tatizo, bila usumbufu wa huu au ule. Hilo ni ombi ambalo tulipeka kwa serikali yetu tukufu. Mwisho kabisa, nikimalizia kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kutupa ulinzi. Ni lazima tutoe shukrani. Tumefanya sherehe zetu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku hii ya maulidi na mpaka kesho inshallah taala, tukiwa hai na uzima, na serikali imetupa ulinzi kamili. Ni lazima turejeshe mkono wa shukrani kwa serikali kwa mazuri kama haya ambayo kwamba imetutendea. Tumeweza kusoma maulidi bila kuona askari, bila kuona tear gas, bila kuona bunduki, bila kuona rungu. Ni sisi tu tusoma maulidi kwa furaha, raha, mustarehe. Kutoa hongera kwa serikali kwa ulinzi uliotupa. Tushukuru pia county commissioner wetu wa Lamu kwa huduma zake anazotupa na utumishi wake bora katika kuamiliana na wakazi wa Lamu, kwa sababu kama hatendi mema tungesema hatendi mema, lakini tuampa shukrani county commissioner bwana Kanyiri kwa ushirikiano mzuri na wakazi wa Lamu katika kuhakikisha mambo yenda bam bam, mambo yenda sambamba. Kwa hivyo hili ndio tulitakalo, tuwe tuna watumishi ambao tutashirikiana nao kwa kila lenye kutokea. Tutoa hongera kwenye nyote mliohudhuria kwenye hafla kama hii, na utulivu wenu na ukarimu wenu kwa watulivu katika kutusikiliza na kufanisha hafla kama hii ya leo. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atatubariki, atupe kila la kheri, atupe afya na uzima, na mwakani tena. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shukran. Nafikiri sasa tuhitimisha kitengo cha hotuba, na hatumkaribishi bali tumwadhia mwenyewe majukwaa yake sahibul makam amue wakati wake na watu wako, na hafla ni yako. Kwa hivyo falyatafadhal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alituwafikia na haya, si kwa nguvu, si kwa uhodari, bali ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu.
na Mwenyezi Mungu mwingine tuwafikie. قال الله تعالى هذا خلق الله أروني ماذا خلق الذين قال عليه الصلاة والسلام إذا هابت أمتي أن تقول للظالم يا ظالم فقد تودع. Wazee, ingawa ni wachache ambao kwamba waweza kunizaa, sasa mimi ndiye mzee. Ndugu zangu, tumezushirikiana katika kazi, wanangu nilowazaa na nilowasomesha, nimefurahika sana kwa ushirikiano wenu na mimi. Na sijui mpaka sasa nizungumze kitu gani, kwa sababu maneno yamenizidi. Leo nataka kuzungumza, pengine ni kuweka semina, sio kuzungumza dakika 10 itakuwa imetosha. Ila waliotangulia kuyazungumza nafikiri yanaeleweka uzuri zaidi, na hii ilikuwa ni risala kama namna tunavyosikia kwa Sheikh Abudi. Hii ni message ambayo tumeitoa na kila mmoja ameisoma, na kusoma si sharti ushike kitabu, bali dunia ya kitabu. Dunia ni kitabu kizima, kila lipitikalo katika ulimwengu lisome. Likitokuwa kwako leo litakuwa kesho. Lakini alhamdulillah, tumefanya tuliyoyafanya haya, na wahakikishia sikufanya ni mashindano, wala sitaki kushindana na mtu. Zaidi wala sitaki kuvunda mahala, silipizi. Nendao na mwendo ambao nilofundishwa, wakati nilipoambiwa keti ndo hapa ufanye kazi, sio kwenda kusomesha. Sina elimu ya kusomesha Riyadha, hususa wakati walipokuwepo wenyewe tu Riyadha, walikiulikana kila mahala. Lakini niliambiwa ndo ufanya kazi, na mimi kaketi kufanya kazi. Mimi nimefanya kazi kama ulivyosikia kwa Ustadhi Abudi, umri wangu wote nimeumaliza katika kufanya kazi. Zema zote zile ambazo kwamba nimezozifanya na ushahidi, kama Sulamazoni na Sheikh Abudi hapa, kila alosoma Riyadha tini yenye miaka 30 asimame, utasimama wote, sababu ima ni mwanangu au ni mkuu wangu, mezosomesha na mwalimu nilomsomesha mimi. Zema zote hazikuonekana hizi. Nimewekewa zikwazo si miaka miwili wala si mwaka yana. Kila
أيها رياضة تاريخي كتك وكتمزي ختامي نبقى يهو كلا نكفينيو نمنا هي ويكوتا كبن يوم هونغو تشند لا كايس لكني كون كان مافا فضلي كوتشو دايم توي بسا الحمد لله دنيا ني كتاب huwezi kuiwa dunia mpaka uisome, na huwezi kuisoma dunia mpaka upatikane na mazingira mabaya katika dunia au mema katika dunia. Ndipo utakapokujua nitasoma nini, nitafanya nini, nitaitetea namna gani, nitafanikiwa sampuli gani. Mwenyezi Mungu alinijalia nami niingie katika fuo la wale ambao kwamba waloteseka, ingawa si ateseka, lakini iko mbele, iko mbele. Maana ya kutondoshwa koti oda, kuna kesi, ile kesi ambayo ni kishirwa, talazimika nilipe gharama za koti oda. Tukua kipimo ni shilingi ngapi? Mhusini mshahara hana nyaka miwili sasa hindi. Mwenyezi Mungu atunusuru sote. Si mengi nitakalo kuyazungumza, wala sitatereza nizungumze mengi kabisa, tu nawafahamisha mimi bado nikae na fikra ya kuendelea na kazi ya wazee wangu. Ndiyo nimezoinukia nayo, nalikuwa nikishona pia nikawata, sababu niona zanipotezea wakati wangu na kuendesha darasa. Na sasa nimezipokuwa simu na mahala, na washukuru walionihami, walionipa misikiti, wenye wasimamizi wa msikiti wa Bandani, wasimamizi wa msikiti wa Bwana Fadhili, wasimamizi wa msikiti wa Raskopo, wasimamizi wa msikiti wa Juma, wasimamizi wa msikiti wa Papani na Kuba, kadhalika hata msikiti mpya na wenye stabu zuo zao, wanawake wengine wakanisaidia ili niendelee na kazi hii. Sitakuwa mwizi wa fadhila nikitoka kwa kumbuka zijana zangu ambao nimewasomesha. Sasa tukizie katika stari mmoja, kama mwalimu na walimu wendani wake, ambao sote tuliambiwa tokani, na wote wakatoka wakalifuata. Wanafunzi takriban 150 ambao wao walikuwa wamenitegemea, walimu takriban 15 ambao wao wako na mimi, wote tuko pamoja. Mwenyezi Mungu aondoshe ito la hasadi. Amen. Tuweze kufuza katika hali hii hii. Ikiwa ni ndani sote, ikiwa ni shibe ni sote. Mungu atimizie malengo yetu. Malengo yetu sisi tuna haja tuendelee. Tubuni, tuweke misingi ili ile kazi ambayo wazee itawarithi wabakie kuridhika na mimi na nyote, sababu nyinyi kama sikuwa mlimenishawiri au mmenendia mahala, singeliweza kuendelea na haya. Lile nifanyalo mimi lolote, kama nitakuwa na thawabu, na nyinyi mtapata. Nina malengo
ambayo Mungu akiniafikia. Nitumikie riadha japokuwa siko ndani mwa riadha, lakini mimi ni mwanariadha. Nikifanya lolote naifanyia riadha, simfanyizi mtu. Na nijenge na nipate nitakachokupata, lakini fakhari yangu ni riadha. Na pengine ndio itakuwa salama. Ile tongo likiondoka katika ito, litakuwa ito liko safi. Mwisho, natoa shukrani zangu kwa watu wote, na siwezi kuhesabu, bali nikihesabu takosea, kisa mtu ataniambia mimi uko njaya. Lakini watu wote, kwanza nikianza na nyinyi mlioko hapa uwandani, mngelikuwa hamkuya, mimi singelisimama, ningelikuwa kama kishere. Mtanizungumza namna gani? Nisimame na mikrofoni peke yangu namna hii, mtanizungumza hivi? Lakini mmenipa moyo niweze kuzungumza, niweze kupiga habari, niweze kutoa kasida. Siwi zimefana zikufana, lakini nimefanya sababu nyinyi mliohudhuria hapa kwa jinsi tofauti, wanawake kwa wanaume, watu wazima kwa vijana. Nyinyi ndio mlionipa mimi niweze kufanya mambo kama hili. Baada ya kushauriana na nyinyi kwamba mimi nimefikiria kujaribu, pengine itatoka suluhu, kwa sababu kama tumezoambiwa kumeendelea mbio kila sampuli, na hakuna mtu ambaye atafikiriwa huyu aslihi na hakufanya bidii na ikavundwa. Kebelecho, ile karatasi iliyotoka yuzi ilikuwa ya kutaka kufunga. Tuingie msikitini, tuchukue pale pale msikitini, ambapo ziko barua kadhaa ambazo zimetolewa zikilalai kubali, hakuna. Lakini imekuwa sisi ndio wakosa. In taifatani min almu'minina fatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrika. Hii ndio Qur'an. Kwisha, huwezi kuona watu wawili wateta usiwasimamishe. Ni sawa, usimamishe, usuluhishe, lakini kila mmoja wakati ule huwa unatempa, ama una hasira zake, ama una kadhaa, huwa hataki kusikia. Lakini tumekuwa kipimo na Qur'ani. Imbaghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi. Kwa nini hatuwezi kukitali sisi? Imekuwa tuna makosa baada ya kutolewa ndani mwa msikiti, baada ya kusimamishwa mimbarini kwenye kilimba, wewe ni mwizi, nimejipa saa za msikiti musini. Haya si makosa. Kosa sitaki kurudi msikitini, sitakubali sote. Na si akataa, iangaliwe kila barua ambayo kwamba ilikuwa kutaka sulhu, mimi nimetaka. Lakini siui kizingiwacho ni kitu gani? La, Mwenyezi Mungu ayua, Mwenyezi Mungu ayua. Lakini lau mutanikubalia, mutakuwa radhi wazee nyote ambao kwamba mlioko hapa na ambao matamani ipatikane sulhu. Mimi natamani sulhu ipatikane, lakini nawaomba msinilazimishe kuhudhuria. Mkinikubalia, ewe Allah, nitajaribu namna hii hii kama sura imezoshika nyezi sita, kishindwa kama mezoshindwa, hakuna aibu. Mwaniua
ile sera i kufar na tarehe itaonekana si kutoka ilitolea. Nikaambiwa toa na zako zote, nikatoa zetu, nisibakisha hata kitu kimoja ambacho kwamba ni changu, kama ambapo kwamba mimi siwi nizungumza hiye. Ikiwa sede yali badawi hakuwa ni babangu, basi nafaa kutolewa riadha. Lakini kaiwa Mungu hamuati mjale. Nawashukuru, nawashukuru walionipa mawazo niendelee na kusomesha. Nawashukuru walionipa misikiti niendelee kusomesha. Namshukuru ule kijana ambaye kwamba ni mtoto kwangu mimi, naweza kumzaa bila wasiwasi wote. Wakati nikizungumza naye tu bwana unagofu ni atia nami ile gofu lege zifaranga zangu. Akanambia, nimekupatia ustadhi, fanya utakalo. Ambapo naye pia ni muhitaji, si kwamba hana haja, lakini ilipita hisia ya kwamba huyu ataka kuweka wanafunzi kusomesha na mimi kapata. Nikaambiwa haya tukua. Alhamdulillah. Dimenistiri mpaka mwenyewe kia ya ana mmemwona huku. Uwe na mikito mara kwa mara kufikiria yaliyokuwa hakuyadhania yatakuwa. Namshukuru Muhammad Fatih ambaye ndiye alijalia niweze kuwa na mahala yeo. Nimefanya hafla kama hii, nimepata mahala pa kuweka mte, nimepata mahala pa kuweka ng'ombe, nimepata mahala pa kulisha watu, nimepata mahala pa kuwalaza watu. Mwenyezi Mungu naye atamjaze khairi. Pia nawashukuru nyote kurudia tena na kila amemshiriki katika kulifanisha jambo kama hili kwa chake, kwa guu lake na kwa fikra yake. Ikiwa ilikuwa ni fikra mzuri na kwa itihadi yake kwamba hili ni fikra mzuri na mtolea Ustaz Mohsin afanye hivi, basi Mwenyezi Mungu atamjeze khairi. Pia nawashukuru wale ambao kwamba tulishirikiane hiyo tumewakosa kwa ajili ya matibabu. Tulikuwa na sahibu yetu Muhammad Musa Jarai, tulikuwa na rafiki yetu Fumo bwana Khalifa, ambao kwamba wote wako kwenye kwenda operation, ambao hawa walikuwa hawakosekani na pamoja na mimi, na wote kama tarudia kirudia sitamaliza, sababu nimefurahika sana. Siwi nilie au niteke, maanake furaha ikizidi pia huliza. Pia sikusahau katika wakushukuriwa mno, kabla nisia shukuru, tutamkumbuka ndugu yetu aliyokufa leo. Tumepata habari ndugu yetu Saleh Imamu amekufa Mombasa na mazishi ni kesho. Serikali turudisha shukurani kutukubalia nasi tuwe na mahala pa kufanya letu. Sijui kama tulikuwa hatukupata hili nafasi hapa kwa serikali ya kaunti national na county pia tumeshirikiana. Sisi tungelikuwa na wapi? Wengine tungelikuwa ni kuzunguka au ni kukati zitotoni tukawasikiza maulidi ya kisomwa. Lakini alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aidha sitoata kumsahau, sitoata kumkumbuka former counselor
ambaye alikuwa amepiga makamama hasa hapa amekuwa na mapema kiangalia taa haziwaki wazimu hana na akili huizengea. Bwana Omar Ali Saleh. Kwenye Goma ambao kwamba wametufanishia uwanda wa pwani na wa kila mahala. Aidha nikiwa nitatondoa nimenena sitomaliza. Lakini nashukuru wote ambao kwamba tumeshirikiana, ikiwa ni Said Ghalib, ni Said Muhammad, ikiwa ni Mbadawi, ikiwa ni vijana zangu, ikiwa ni wazee wengine ambao kwamba wamekubali kushirikiana na mimi, wote nawashukuru. Mwenyezi Mungu atatuafikia. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذلولا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشعرين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وعم بركته وشريف جهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات. وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى والصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين واكشف اللهم كربة واكشف اللهم كربة واقض دين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين. واكف شر المرتدين والظالمين واكف شر المرتدين والظالمين واكف شر المرتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيده بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا وفي الحفظ المكين من الذنوب والخطايا. وأدمنا بالعمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفانا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منصوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل قبل كفاتيها يو تمختميشا موليد نمو يزمو أتاتي قبولي أتولي بير سواب الأملي بكل ما يقصدي لك كيشو تتقوانا زيارة على الصين تقوانا زياراني ترودي لزافة تقوانا دعبا مكونغولي Zafa tutakunda hapa mfunguni. Sisi tutakwenda ziarani kwa kufoi na kwa makini. Tutaondoka na Zafa msikiti kwa nafadhili. Tutakwenda maziarani. Kisha tutaondoka maziarani. Tutakuya hapa alasiri. Na usiku baada ya Isha tutakuwa na hafla ya kutoa zawadi ya wanafunzi waliofanya msabaqatul Qur'an, hifdhi ya Qur'an. Pakai apa?